السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وازف نسيم الحمد لله رب العالمين، لئن شكرتم لأزيدنكم. نمشكور الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوال بلا كياس. نتنموب الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوال تقبلي عمل زيتو نتصامح مكوسيتو. هكون بنا دام ولقوهفاني مكوسا. الكمال لله سبحانه وتعالى. Katika neema adhima tumekhuruji sisi sasa hivi kwenye da'wa, tuko masjid inaitwa Masjid Nasr huko Al-Nahdha. Tumekhuruji jana na leo inshallah bi mashiatillah kesho tunaelekea Matrah. Hii neema leo tumekuja hapa kwenye nyumba ya ukhti wetu mashallah mashallah mama yake Adil bin Nasr bin Ubaid Al-Ghafri. Allahu Akbar. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu atusame makosa yetu. Nimefurahi sana kuingia kwenye nyumba hii kwa akhlaqi nilizoziona kwenye nyumba hii. Na hakuna kitu duniani kinachompamba mtu kama heshima. Nitazungumza lugha ya vijana, heshima ni kama makeup. Heshima kama makiaji. Heshima ni kama boda na perfume anajitia binadamu ili apendeze. Hii ndio heshima. Na ninakumbuka marehemu baba yetu Nguja maarufu sana, hata samahati Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman al-Khalili mwenyewe ananiambia mimi, kama wakatoka shamba basi akaja pande mjini anamtembelea marehemu babangu mimi. Alikuwa na duka lake Darajani, Allah warehemu wazee wetu wote. Basi baba yetu alikuwa anatuambia sisi kwa Kiarabu, Kiswahili chake ni kwa si kizuri, alikuwa anatuambia auladi alhishma maibiuha, hishma hayuzwi. Najiambia mimi na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe na heshima popote pale tunapokwenda. Binadamu akawa na heshima anapendwa na Allah. Binadamu akawa na heshima anapendwa na malaika. Binadamu akawa na heshima anapendwa na mama yake na baba yake, wa bilwalidaini ihsana. Akawa na heshima anapendwa na mke wake, akawa na heshima anapendwa na mumewe kwa mke. Akawa na heshima baba au mama, watoto wako wanampenda yule mzee mwenye heshima. Tuwe na heshima, inatufanya tupendeze kila tunapokwenda. Na nani imamu wa heshima? Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Shahada imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Shahada hiyo kapewa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imamu akhlaq, wa innaka la'ala khuluqin adhim sallallahu alayhi wa sallam. Na leo hii Ijumaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yawmul qiyama atupokee rasul sallallahu alayhi wa sallam, atukumbatie, atubusu mashavu yetu sisi na mama zetu na baba zetu na wake zetu na wanawake na waume zenu na watoto na wajukuu na famili zetu kuume na kukeni na jamii muslimina wal muslimat al-ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Na walikuwa si Waislam tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhidi sisi na wao, atupe shifa sisi na wao, kwani hii ndio ilikuwa fikra ya rasul sallallahu alaihi wasallam, asibakie mtu isipokuwa imemuingia hii dini. Hii ndio ilikuwa fikra ya rasul. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia rasul sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tujipambe kwa heshima hata tupendeze kwa Allah na tupendeze duniani, na yawmul qiyama tukumbatiwa na imamu wa heshima. Nani huyo? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasiha hizi najipa mimi mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, na nakupenda nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa watu walikuwa hawana dini hawaathiriki na maneno, wanaathirika na akhlaq. بارك الله فيكم وفينا مع السلامة وبالله توفيق. تمكن يهبا ومماك كندويتو كبنسيتو مع المعادل بن ناصر بن عبيد الغافري. الله مبيني رحمة واو نسيسي نجميع المسلمين والمسلمات. آمين يا ربي. مع السلامة. بارك الله فيكم.